Jay, wewe ni mwenye duka unayokopesha watu vitu na walipi unavyotaka? Usiwe na wasiwasi sasa. Patika payment reminders kwa unawakopesha vitu kwa duka are here. Ukitumia Patika, tuma automatic reminders to customers on SMS and WhatsApp. Kuwa na payment history of wateja unawakopesha. Download Patika today, set up your duka and start tracking madeni ya customers unawakopesha vitu. Sasa run biz bila worries.